Hey, vipi baba? Ah, poa kiongozi, vipi? Safi, vipi bwana paka saizi naona kimya tu. Shwari, ishakuona kiongozi? Ishakuona nakuja dakika moja. Hapana, muda wote unaniambia unafika sasa hivi paka saizi kimya. Ishakuona hapo dakika 0 tu hapo nishafika hapo. Hebu fanya hivyo basi, fanya hivyo. Haina shida kiongozi. Okay, okay. Ya kiongozi. Sasa niambie. Vipi? Ah, nimekuweka sana. Ah, bwana umezingua bwana. Umezingua. Kuna kazi moja ilikuwa namalizia. Yeah. Afu nikajua sonja habari za mjini mtu anakwambia alishafika kumbe hajafika. Sorry lakini. Muda mrefu napiga simu naambia na niko njiani na karibia kufika naona kiongozi. Ah, sorry bwana kiongozi wangu. Niambie. Hizi kazi ndiko unafanya au mnamalizana mapema na achana? Ah, muda mwingi tunapoteza muda kwa. Sorry bwana basi wangu. Okay, sawa. Sasa mimi nimekuita hapa. Kuna kazi nataka nikupe hapa. Nakusikiliza basi. Sawa. Okay, see you guys. Unamfahamu sisi? Unamfahamu, nafahamu. Okay. Unataka nifuatilie wewe. Wewe? Naam. Kwa nini wewe? Nimekwambia unataka nifuatilie. Usitaki kujua kwamba kwa nini. Sasa unamfuatilie nyendo zake zote. Kokote anakoenda unahakikisha unajua anachokifanya. Basi imeisha hiyo. Unipe report. Haina shida. Mimi nasafiri lakini nahitaji unipatie taarifa ambayo ni sahihi. Haina shida kiongozi, nakupa report zote. Okay. Yeah. Sasa pesa yako nitakuelekeza kwenye akaunti yako sawa? Sawa, kiongozi. Ila sasa itakuwa hivi, hebu kwanza nipatie ta. Sinajua tena. Nauli hapa, sio kaanza kutoa visababu kwamba nilishindwa kwenda, nilikosa nauli. Najua tena. Sasa shika hii. Mimi nadhani nitakupa. Nashukuru. Nasema na unauli kidogo. Nashukuru kiongozi. Hakikisha wewe kaza unanifanyia. Haina shida kiongozi. Hii swali limeshaisha. Limeshaisha kabisa kiongozi. Sawa. Haina shida. Okay, hamna shida. Haina shida. Okay. Ah, tawasiliana.